hiyo. Anajua hiyo ndio itasaidia mzee wangu kupanda mlima. Hiyo. Lazima sasa tuache kuguza hiyo kitu. Wamama, wacha tuangalie wasichana wetu. Ile tu unaweza fanya ni kuchunga hiyo sehemu isiguzwe na wazee ama vijana hawa wadogo wadogo. Wakati wa kuguzwa hiyo sehemu utafika. Shida ile tuko nayo hapa ya early marriages ni kwa sababu hiyo kitu hata sisi wanawake, sisi wa mama tunaachilia tu iende tu hivyo. Imagine unakatwa kwa nini jameni, wachani na hiyo tu, wacha tu ikae hapo. Na nimemalizia hapo, na poleni sana ikiwa nimeongea vibaya, ni kwa sababu tunajua kazi ya hiyo sehemu.